your bubble. What would you want? Salam aleikum, mwanaume. Salam aleikum. Sasa nikusemaje? Salam aleikum. Salam aleikum. Salam aleikum. Ndio gani dada? Salamu zetu za chachi. Salam aleikum. Salamu zile na. Salam aleikum. Salam aleikum. Wajibu gibi? Yui. Aleko salamu. Misha pata mtu wa dini yangu tena. Baba asha ingia box. Kwa kite. Nii mnaonga uji yake? Kwani umejibu waje? Aleko msalamu. Sasa. Simiyo fit. Sindio hiyo. Mimi sija kuzanibia sasa. Nimekuambia si umejibu kilikuwa nataka. Simiyo usikia na ita wana salama hivyo. Kwa hiyo ndio majibu. Habari mzuri. Salamu aleko, aleko salamu. Unaona basi lango? Nye ni poa. Okay. Hapa ndio nipo sasa. Kwa mavazi? Kwa mavazi. Kwa mavazi? Hapa. Kila kitu yangu ilo change. Jina yangu ni Saumu Faraji. Saumu Faraji. Toka lini? Imeniingia tu tangu asubuhi, nikaona tu nijiingize hata mimi. Nini muda kidogo imetoka hapa asubuhi na saa hizi yani? Nishaingia mimi. Wapi sasa? Wasalamu aleikum. Kutoka leo. Jina langu si Ruth tena, usiniite hiyo jina ya Kristo. Ngaje Ruth jina tamu. Kwako. Mimi naitwa Salma. Kwa Ruth manake nini? Alisema sitakuacha watu wako watakuwa watu wangu. Mimi nimeshakuacha. So watu wangu sio watu wako tena. Si watu wangu. So mimi naitwa Saumu Faraji. Mimi ndio niko na maana. Nini? Hiyo jina. Saumu. Saumu unasikia kama Faraji haina maana. Ifanye ni Faraja ama fanye. Utaelewa vile umeelewa. Mimi nimeamua hivyo. Sasa sija kuelewa. Sijakuelewa mpaka hapo tumefikisha. Nataka kunielewa nini tena? Yaani umetoka kwa Ukristo wewe kwa Islamu mama nimeingia dini ya Islamu. Kisha na maana? Nimeipenda tu. Tangu lini umeipenda? Kila kitu yao. Tangu lini? Wewe unaona basi lako inaendana na kanuni ya Kristo ama ya Muslim? Basi ni basi. Basi ni basi. Ya kwangu ilikuwa na maana. Ni gani yeye mzee? Zote hata kwa sasa unaiona vile niko. Sisi huwa tunafunika mwili wetu usionekane kwa watu. Nini huwa? Sisi huwa waislamu yani. Watu wa kusali. Sasa hivi mimi naenda na sitaki tishu tena. Mimi nataka lota. Kwa ufupi yeye kuniambia nini? Kwa ufupi yeye kuniambia. Anaomba nisaidie na mambo yako. Badilisha dini. Nimebadilisha dini. Tangu lini? Kwani kuna kuomba ruhusa? Ni sharti watu waikubaliane kwa nini? Wakubaliane. Hiyo ni sharti na lazima. Nimekataa makubaliano. Mimi nimefanya vile roho yangu. Roho yangu mimi ni roho yangu hapa. Sote zote tutaishije? Tutaishije ni pamoja na dini tofauti. Jumbe ndio hewa. Wewe ndio hewa. Mola.
Inshallah. Watu kubaliana, kisha kusha kubaliana, wanelewana, alafu wana... Unajua kuogea na Mkristo ni vigumu. Nianze kumbembeleza, nataka kujeja di, kuchange dini kama yeye ndio nitamwabudu. Wewe wakati ule ulikuwa Mkristo ulikuwa kwa mkapo ni wana. Nilitoka huko kitabu ni vile wewe kwa huko unaelewa. Basi lenyewe ndio lilikuwa na uwe. Ni sio ni kama tutakaa ni maono. Ndio doa doa. Ni sio. Sasa ni. Sari, sema hapa kama mmoja. Sasa ni uko huko. Sasa alikuja. Wakusaidia kuchange dini. Hii sio mambo ya mtu kunisaidia kuchange dini. Basi mambo anatumia akili yake. Natumia. Wewe ni kuepo hapa na ni mshauri wa change dini. Akili yake. Juzi juma lakini najua ni akili yake. Kuja mnipake Q-tex. Hata vitu mingi sana mlikuwa mmenifinya. Kama wapi? Nazipata. Kama yapi? Huko kwa kanisa ya kiroho. Kufanya hizi vitu ni kama ni. Kwa baba hivyo ndio mambo hivyo. Hiyo akutenda vizuri. Unaenda vizuri. Unajua fadhali? Halo, sikiza nishati watu wasikilenda kia kwa nyumba. Nisati, imeandikwa wapi leta hiyo kitabu. Unajua? Hata kwa Amos 3:3 inasema. Hiyo ni Amos. Amos kwa kijeki kwetu inasema kada. Hebu enda kwa Qur'an. Watu wawili waweza kaanza safari kabla hawajaelewana. Nisome Qurani. Jumini ni wa Qurani. Mimi ni Muislamu nisome Qurani. Iyo mambo na Amos mimi si jamo si kiateka. Kuna Amos mwingine. Yey. Sasa ipo. Irema. Ma. Sitawaita mkuji hapa mnisaidie kutatua hii kesi. Kani wao wanisaidia kuingia kwa hiyo kinyo. Mimi nitaomba mwenye atakubali. Swali ni ya kusaidia inshallah kwa kesi. Wanakusaidia kuingia? Sio kesi. Kenye kiko hapa nataka niwaambie wajue nimechange paka jina. Mtu mwenye atakubali kuingia kwa dini langu, yeye pia nitambadilisha jina. Rema. Uko karibu na mimi. Hebu leta hizo vitu ndio nilikuwa napenda. Hiyo ni heshima kweli. Unanirushia kitu ama unaniletea? Sitaki, hebu amuka. Wewe rudisha hiyo kitu huko. Inua mkundu ulete hiyo kitu. Mzungu na matusi. Mzungu na matusi. Hapo Uislamu. Unafundisha hivyo. Kule kwetu Waislamu hatuna mali mingi. Si mtu anakuwa kwa kila mtu anakuwa na mkundu lake. Kwa ni ajabu. Sasa naona. Sasa hapa kishindo mbaya haujui maana. Wewe ujui, wewe ndio ujui kitu. Wewe ndio ujui kitu. Mimi huku ni ratu. Nakwambia. Na matusi. Kila kitu. Lakini matusi huwa tutusia. Sali nilikuwa najaribu kuambia. Nimechange dini. Sai jina langu linaitwa Saum Faraji. Mashallah. Mtoto kageuza jina. Ndio nilipewa na mamangu wa dini. Ingawa mavazi ni poa, kupoa na mavazi ndio, lakini dini nyinyi kaini tu wa Kristo wenye wanavaa nguo yenye mabana bana longi ndio hiyo. Sisi hata kama tumevaa longi tunafichia ndani. Hata kusaini nimebadilisha kila kitu. Wala hii nyumba itakalika. Itakalika jua kuna mwenye amekaa juu ya mwingine. Hapa kwenye kutakalika. Kama mambo imeanza hivi. Nani this is the first day. This is how. Muslim bado ni mzuri baba. Unjui vile niko na raha moyoni. Kuslimu. Kuslimu aje. Kuchange dini baba. Kukua muslimu. Kuchange dini. Nime convert. Paka nimeweza kufundishwa kuslimu. Swali yangu ni, nyumba itakalika. Kukalika aje. Si viti ni watu wanakaliana. Kama siku ya kwanza imeweza kuwa hivi. Si anatupea noti. Kiswahili imeweza kupanda ngazi. Kiswahili siku ya kwanza. Wewe mwanaume. Si mtu ukalia kiti. Wewe kukalia na gani unaongea juu yake kila wakati. Kukalika sababu hii hatutakubaliana. Kukalika. Mimi mama mimi hapa siziongea. Ile hapo na baba. Wewe ndio leo na baba. Mama stand by you. Stand by who? Si. Stand kwa mama yake anataka. Wewe niambiwa kuna watu wanaweza fanya vitu kama hawajasikizana. Vitu gani watu wasikizane? Kwani hata mimi Saidi kiamosi nina slim, si lazima niwaambie. Good.
Na saa hivi nimesha ingia huku. Niambia nikutafutia jina. Sainabu. Mimi kama ni kuslim si nini na slim pa alafu na kuja. Haki nasikia raha. Yani ndio ulipua kuona mafundisho. Ama narukwe ujini. Hii nguo nilipewa na mama. Mama wa dini. Lewa suwana. Mimi sina mengine. Iyo mingi nitajifunza nikiwa ndani. Hii nafikia mabani mafale aonge. Aonge ni? Kwa nini? Sasa mama wata kukutuambia anything. Ilikuwa ni wambie. But mama sunge ni nini. At least. Unajua hii dini yangu hata itaokoa baba yako. Nikiingia kwa hii dini unaona. Nitamfundisha ile ndani. Aje? Alafu awe na wanawake wa 4. Sita. Watoto peana kimoja. Bila hata amua. Unajua kikue kidini yetu inatufundisha umwana mmoja. Yaani unaingia siku ya kwanza unaweza kusema dini yetu siku ya kwanza. Unasema kwa dini yetu. Si dini yetu. Dini. Ni yetu. Kwani ni si? Sema ile dini ile dini mbaya imeingia ndani yako sio dini yetu. Mbaba mimi ni shaka. Kisha mwisho hiyo dini yako sio hapa. Mama uliingia wewe sio dini yako. Mimi naona hata basi yangu ndio ilikuwa inaendelea. Sikia, basi langu si unakumbuka vile ilikuwa inaendelea. Ilikuwa na madera bado ilikuwa naonja. Hata kizo na banga dera, hata kizo na banga. Acha tu hiyo ni yao, lakini kwa moyo wangu mimi nilikuwa napana sababu, unaelewa? So ushaenda madarasa. Nimeanza kuenda mjini nikapata. Unaelezea, sikiza kama mume wako mbona? Sikiza na kuuliza swali. Kama mume wako mbona kuniambia kwamba baba rena mzee. Unajua mume wangu, ngoja nimalizie. Na hisia tuje chini ni kwanza tuketi chini tumshauriane. Unajua Kenya niligundua mume hana mbinguni. Si Mungu ni mwabudu. Bibi ana mbinguni. Ana ndio bado nimeingia huku. Kwa baraka zake Mwenyezi Mungu anikubalie niingie bingu. Mama mimi nakubaliana na wewe. Good. Hata mimi nimeanza kuvaa dera. Mm. Watu ni kijeni hiyo. Ni vile mko mnaelewa selling. Kwa hiyo watu wanavaa dera tendi hiyo. Ah, yeye shauri yake maamuzi kutoka kwa yeye. Ni vile mko mnaelewa. Mimi nilikuwa nimekata kauli kitambo zamani. Mbona mimi ile time nikimaliza class 8 nikakwambia jamaa anataka kusimulia mimi asiko anajua utamu ya Kiislamu my dear. Sasa niko ndani nikataanga. Sasa niko ndani kila kitu ni ndani. Wacha nikwambie nyinyi mtasikia utamu wa maombi hapa. Yesu tunaomba mara ngapi kwa siku? Nini? Mara ngapi na mimi? Yeye ni ngapi? Sasa mara 5. Ebu, kipo na kitu nafanya. Unaona hiyo uwezo kaona nywele yangu kutoka leo nywele yangu utaiona. Mimi ni bwana wako, mama tu. Acha bwanangu achana nayo. Bwana lazima alipie hiyo. So sasa sasa unaona kama na jokes. Kenya kiko baba, kitamba ni mbili. Sasa hii ukiniongelesha uniongelesha na adabu juu mimi nimefundishwa adabu ya dini. Matusi mimi sioni kama ni. Basi ni bad. Lakini ndio maana tunaomba mara 5 hata nikifanya makosa. Basi wale umeenda hauni. Ndio nimeingia nitafundishwa. Nikishika. Ngoja. Hey, yaa. Utaishika tu. Hatutapeleka na hiyo hapo kwa nyumba hiyo kwa sababu. Aje. Hatutapeleka na mimi na Muislamu. Ah, sikia baba. Mbona ni mama anakaa kwa?
I'm not going to be able to do it. Sai yakuna mwenye atangangania na bibi yake. Ngoo imefunikwa, imefunika paka mugu. Hakuna penye taonekana. Ujue long ina maana. Hizi tunaona. Hizi tunaona. Hiyo anafaa mkono. Hii ni mkono. Nataka kuona. Wacha hiyo wewe. Basi unataka uka hivi. Hii ningevaa kama sijaolewa. Unasema nini? Lakini sai nataka hivi. Macho tu. Ninja. Wacha nikusaidie baba. Unaona? Marisa sasa iko hapa. Sikudanganyi maisha ni mimi ni maisha. Sasa kuna swali lingine kwako wewe Muislamu. Mimi wanaka msikiti. Na wanaka wakienda kuswali saa 7. Mimi wana tu wanawake wanaume peke yao. Wanaka na swali wapi? Tayari ushaingia dini. Wacha niende kwenye huko. Nitakujibu kama umeshaingia dini, ndio nikwambie penye wanawake ukaa na penye wanaume ukaa. Sasa tuelezee. So kama nataka kutushawishi sutuelewe. Aya basi ukikuja huko utaangalia mlango ya nyuma. Kwa na wana hapa na kaka nyuma. Sisi tunakaa wa nyuma. Sawa watu wa nyuma kabisa. Ah wanaume wacha wakae wa nyuma. Wanawake wacha wakae wa nyuma. Hakuna shida. Si binguni moja tutaenda. Binguni pia mnakaa kwa nyuma. Inshallah. Hey, na mashallah. Hey, maji. Utakufa na Kiswahili nyuma hii. Sawa mimi sai mtu asiniite. Atero. Hata ni mzito kwa mulimi kweli swali gani. Ni mzito kwa ulimi baya. Mimi sai. Sai. Mira yeye ni sawa my dear. Manake. Manake. Bora hilo jina. Vile utaibeba wewe? Sio hivyo. Bora mimi najielewa. Eh. So iko hivyo watoto wangu. Mwenye baya sababu gani inafaa mtu akiwa na bwana kwa nyumba wakae chini wasikizane waongee waelewane ndipo mambo yaendelee. Itakujaje mko wawili unafanya kitu kivyako bila kuuzisha mwenzako? How wewe mume acha nikusaidie na mawaidha. Hiyo ndio hiyo Uislamu wenu. Acha nikusaidie, si Uislamu wetu, hiyo ni dini kama hiyo ya Ukristo wenu. Ukizote sikia hapa ni umeongea na nikajibu. Wewe usikia mwanangu. Wewe usitaki swali yako. Muislimu ni kufunga tabia naye. Baba chana baba yenu. Si unaona? Nimesapata watu wa kadini yangu hapa. Wapata wapi? Mungu ashanipea Mola. Lakini pia inafaa pia muongee na baba. Niongee na nini? Huyu si bwa Mungu bana. Mnaita Mungu. Mama sianza na mlioona dhuru. Ah, nimejua utamu ya Muislamu hapa katikati. Umeingia na fujo wewe ndio lako. Nadhani kama uta bulomoro. Ah, uta bulomoro. Kwa hivyo uko na nia gani? Nianze kuita kwa mama wa Waislamu wakuje. Nisikie tu vile unataka kunifanya. Kwani hapa? Hapa. Mpatanie uko yenyewe kwa msikitini wa mama. Kama sheikh. Eh. Mpatanie kwa msikitini wa mama. Waje tutapatikana. Hapo ndio nilikuwa nataka ujue mimi nimeconvert. Yo, na nafurahi kukua. So we mwanaume, kwanza ispia, ya kwanza ni Roger, baba inamaanisha ife mama convert. Amo inamaanisha mimi sijaona hiyo convert, lakini convert inafaa watu wakati chini kwanza wasikizane na waelewane. Mimi sasa nikwambia, kama kuna masikizano, kama kuna masikizano tabii tena rudi Kristo ndio wakati chini. Wacha wakati tutakuwa na idi. Eh, chakula itakuja hapa hiyo. Watu wa kukura tu. Siti ukupikiwa wakati wana kuambia. Pirao iko hapo. Biryani dadake. Kwa hivyo mwingia Uislamu sababu ya chakula. Yote iko hata kwa Ukristo wenu mnapikanga. Lakini sasa mimi najivunia kukua Muislamu. Kuna masherehe hapa katikati. Kila kitu iko nyuma. Hata kama hauna pesa siku ya sikukuu, watu wa dini lako waweza kukuacha. Acha wa Kristo. Hata utalala ja hapo. Mtu kitungu itakunukisha tu. Mbona zitakuwa ngapi hapa analala hapa hivi nje unja? Hiyo ni hao, lakini mimi nishafika.
Wataweza kuacha moyo wangu ametimia. Hello, wakati na anaona huku ile huku ile analala njana na mwingawa. Sikia kaka. Sanifu mama. Sikia kaka. Moyo wangu umetulia. Amen. Ah, kwani wasalaka amen. Inshallah. Amina. Amina na inshallah. So, ukiniona hivi umeona Saumu. Ah. Ni Saumu nani? Saumu Farichi. Si leo ndio wamenipenda nikashika. Baba saa ngapi niliongea na yeye mchana? Kuongea tu shida. Na nikiingia hapa baba, mama alikuwa sawa. Hakuwa anaona mtu yeye. Hapana ile bado nilikuwa naishomea. Mambo ipo baba. Kwa kila mtoto wangu mwenye nataka convert nimewakaribisha. Mimi ni mama yenu. Na hatuna ma Aisele waongee na baba yao, sasa waongee na mama yao. Hata mimi sijaomba ruhusa kwa wazazi wangu. Unafikia sisi wazazi wako wako hapa? Gani? Kwani mimi niliokotwa? Hata mimi nilisaliwa kaka. Aturi? Mama uji? Aturi? Hata mimi nilisaliwa. Uliokwa? Siku wakotwa. So iko hivyo. Mimi pia alakuna. Mimi pia. Mama natusaini na kwenda pa drama. Hakuna rinzi drama. Drama. Wacha kuweka roho ya huu mwanaume inaenda inakuwa sawa. Wacha ikue moto. Juu mimi sirudi nyuma. Baba hivyo ndio mambo ni hiko. Watoto hata kuomba rusha, juu mimi pia si kuomba sasa wangu rusha. Unafikia mimi niliokuwa tu. Rusha. Ha? Mbona basi wewe unakula rusha kama nani? Nimewaambia tu mwenye nataka sijanasibisha mtu. So hivyo mambo ndio hiko na imekuwa hivyo na sasa mimi sasa hii naomba na nataka kutengeneza lota. Mwenye ajui maana ya lota asiguse hiyo lota yangu hata akipata nimeweka kwa choo. Maana lota ni nini? Lota utajua siku imetangia msimu. Ndio. Ah si vibaya, sema vile utaisema. Ndio baba yenu aelewe, jumii naelewa. Ndio baba yenu. Enye akiendanga nayo choo, mtu baba nayo maji. Eh? Ile ile nakanga kibuyu. Baba anaje kwa nini? Ya kujipanguza. Mtu akienda choo anakuwa mchafu. So umenisave kwa kununua tissue. Ndiyo wana kuambia, hii yetu si mbaya. Mwemusevi kwa vitu mingi. Kuhimbali wali. Wali. Afo tu biryani, chakula moto moto. Na mwanamke anataka kukompli na mingi. Kupeleka huko basi. Waja tama. Kwani tama itanibaia chakula ama mimi ndio itajibaia. Sisi tama imekuleka huko basi. Ndiyo nimekulisa tama ndiyo itanibaia. Alafu na yemta mwana mwingine huyu. Anyway, mtoto wangu kuja pande hii, kipande hii, unajua sisi tutakendi kwa sahani. Tutapakua kwa train. Wewe uliumbwa ukule ama unakula ndio uishi? Wewe unaishi ukule? Waza. Hata nilikuwa nakutafutia njia ya kunona, unaringaringa hapa, ni prank. Ukule chakula tu hii. Wewe Islamu ndio unanona? Sinaona mimi. Kwani wewe unaona kwa Islamu? Ni siku ya kwanza hiyo umeingia umeona leo. Sasa ngoja hiyo. Nimeona na ni furaha. Nilikuwa najua. Nikumbe nikiingia huko na sapata watu wengi. Watoto wapi? Ah, wewe tu na sele. Lakini Anyango na Rehema hiyo ni mbaya. Mimi nimesema hakuna shida lakini muongee. Mjadiliane. Sio si omba ruhusa babako juu babako si. Mjadiliane. Kwa kwa mlango ya choo. So, nimempata. Baba karibu atembee na magoti. Hata namsaidia na mawaidha mzuri. Kumbe Kiswahili kiamua kuongea na saa ongea. Ameongea